Kuna kitu Mungu amenifundisha kupitia ushuhuda mmoja ambao nitakuja kutoa baadaye, na nikajifunza ya kwamba shetani huwa anawauzia watu mawazo yake, na ukikubali kulifanyia kazi wazo la shetani, linatoka kuwa wazo la shetani linakuwa la kwako. Kwa hiyo unaanza kutembea na hilo wazo. Wakati Mungu ananikumbusha huo ushuhuda ambao nitakuja kusema nikishatoka kwenye mafunzo yetu, ilinikumbusha kipindi cha mwezi wa 10 kwenye maandamano, ya kwamba kuna watumishi ambao walikuwa wamepokea neno kwa ajili ya Tanzania, lakini shetani akawauzia wazo la maandamano, na wakaendelea na wazo la maandamano na wakajikuta amewapoteza. Kwa hiyo kwenye maisha yako hakikisha kwamba wazo unalolifanyia kazi umeliombea, umelitafakari, umelithibitisha kwa neno la Mungu na sauti ya Mungu ya ndani. Nje ya hapo utakuwa umenunua bidhaa ya shetani. Bidhaa ya shetani ambayo mtu anainunua kwa gharama ya chini sana, ili inamgharimu maisha yake yote. Kwa hiyo angalia kwenye maisha yako, je, mipango uliyo nayo ni mipango ambayo ni Mungu alikupa au ni shetani alikuuzia? Maandiko yanatuonyesha hata Yuda Iskariote, maandiko yanasema shetani alimtia nia Yuda Iskariote alipomwingia akamsaliti Yesu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kwenye maisha yako ukiyaruhusu, shetani atakuwa amepata nafasi. Lakini pia kuna kitu ambacho nimejifunza pia, kwamba Mungu habadiliki. Akisema kitu hata kama ni miaka 5 ukaenda kumuuliza, bado ni hivyo hivyo. Jana tarehe 24 mwezi huu wa 3 2026, nikiwa kwenye tafakari juu ya taifa la Tanzania, kasikia ndani yangu natamani nikaanza kumuuliza Mungu, tufanye nini ili tuangushe utawala wa kiovu, utawala wa kishetani ndani ya taifa la Tanzania? Mara likaja andiko ndani yangu hili hapa, naomba nilisome. Luka sura ya 10 mstari wa 17 hadi 18 inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. 18 akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Wanafunzi walipotoka, Yesu aliwaita wanafunzi wake, akawaambia waende wakahubiri, na wakaenda. Wao wakiwa wanahubiri hawakujua kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho. Wao waliona pepo wanatoka na nini, lakini waliporudi kwa Yesu wakiwa wanampa feedback, Yesu akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni. Hili andiko haimaanishi kwamba shetani anakaa mbinguni, bali manake utawala wake. Manake ni sawa kwamba shetani alikuwa unajua mtawala anakuwa juu. Kwa kuanguka kwa shetani kutoka mbinguni kuna maanisha utawala wa shetani. Kwa ndani yangu ndipo nikasikia kwamba mkihubiri injili kwenye taifa la Tanzania, mkafanya makongamano ya uamsho, makongamano ya injili, makongamano ya maombi, utawala wa kifalme wa kishetani nitauondoa Tanzania. Nitakuja kuwapa mrejesho wa shuhuda kubwa ambazo Mungu amefanya, ikiwemo kwangu binafsi, lakini pia kwa watumishi ambao nimekuwa nikishirikiana nao, ikiwemo wengine wanaota ndoto na siku hiyo hiyo inatokea. Mfano, kuna mtu ambaye aliota ndoto anaombea wamama wa kujifungua. Alipoamka asubuhi akafanya hivyo, chote alichoota kikatimia. Alikuta mtu anahangaika kujifungua, akamwombea akajifungua, na ikapelekea familia ya watu 8 ikaokoka na wakati mambo ya kiganga. Na mwingine pia, na sasa hivi ni siku ya pili anaifanya hiyo huduma na watu wanamuona Mungu. Kwa hiyo ukiwa karibu na Mungu, Mungu atasema na wewe mambo ambayo sio ya mafumbo tena, kwa dhahiri, na atakuwa anatimia. Mungu awabariki sana. Amen.